Waheshimiwa viongozi, kwangu mimi ni jambo la faraja kuja Tabora kuungana na nyinyi katika kufanya kazi ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Tabora ni mkoa ambao ninaufahamu na nimetumia robo tatu ya maisha yangu kama sio 80% kwenye mkoa huu wa Tabora. Nimesoma hapa kiwa Nzega, lakini nimesoma Isike. Kwa hiyo sio mgeni sana. Nimesoma Kanyenye pale, elimu yangu ya dini Kanyenye Islamic Center. Kwa na madrasa sijui bado kama ipo au miaka takriban 25 iliyopita 26. Lakini RPC nimekaa pale kwenye kota zako wanaita Behewani. Sijui kama ulishazibomoa. Sizipo. Nitapenda kwenda kuitazama nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pale. Nimekaa pale, lakini 70% ya maisha ya marehemu baba yangu ya utumishi wake serikalini alitoa jasho lake kwa ajili ya wananchi wa Tabora. Akiwa ni askari wa jeshi la polisi kikosi cha STPU, amezunguka sana Urambo, Kaliua huko Sikonge kwenye minada tukiwa Tabora, lakini Ndala, Fugie na maeneo mengine, Itobo na kadhalika, Igunga. Almost maisha yake mengi ya utumishi wake ameyafanya akiwa hapa Tabora. Na mama yangu mzazi bado ni mtumishi kwenye moja ya halmashauri za Tabora. Anamalizia muda wake wa kustaafu. Kwa hiyo najisikia nimerudi nyumbani. Kuja kuungana na wana Tabora kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Sasa sijui Mheshimiwa Rais alikuwa anaangalia vigezo gani, sijui. Hiyo siwezi kuingilia, ni mamlaka yake. Lakini ninaifahamu Tabora kwa kiasi fulani. Hata nilipokuwa mmoja wa vijana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niliteuliwa kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa umoja wa vijana taifa. Nilikuja Tabora pia kuomba kura kwenye ukumbi wa chuo cha uhazili. Ingawa sikuungwa mkono. Kura hazikutosha. Ndio siasa. Na baadhi ya wanatabora hao hao pia walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha siri makamu mwenyekiti. Ndio siasa lakini. Maana kura hazipigwi kwa sababu unatoka sehemu moja. Yeye anapigwa kwa imani kwamba watu wanaamini unaweza kuwasaidia. Kwa hiyo nimefarijika kuja Tabora. Lakini kubwa zaidi nimekuja kushirikiana na wanatabora wote. Shirikiana na wanatabora kuendeleza yale mazuri ambayo yamefanywa na wakuu wa mikoa waliopita. Nilikuwa nasoma ule ubao pale, wengine walikuwa wakuu wa mikoa, sisi tukiwa shule za msingi. Siku moja tukiwa shule ya msingi pale Nzega, alikuja mzee Mashishanga akiwa mkuu wa mkoa wakati huo. Tunampokea, tunamuimbia. Sasa leo hii mnajua maisha yana siri kubwa sana. Ana nakumbuka ule mpaka ule wimbo naukumbuka. Nasema baba Mashishanga jisikie huko nyumbani. Karibu karibu mgeni wetu karibu. Tunamuimbia. Lakini kumbe uwezi jua kwamba leo utakuwa hapa, kesho uko pale, kesho Mungu anakuleta pale pale ulipokuwa unaimba. Na hili ni moja katika mambo ambayo yanatufundisha kwenye maisha ya kuishi na watu vizuri.